Dr. Mutahi Alfred, mimi ndio mbunge wa Kuresoi Kaskazini. Leo tumekuwa mahali hapa kuja kumsindikiza aliyekuwa chairman ya matatu. Na kwa mshangao kubwa ni kwamba wale ambao wanaendesha program ni wasimamizi wa makanisa. Na hawa ndio wenye wanaanza kupimia sisi njia ya kuongea. Nataka niwaambie leo mshinde kwa hii maneno ya mipango ya leo. Lakini ipo siku 2027 tutarekebisha hiyo makosa ambayo tulitenda. Na mimi nilikuwa nikuje mahali hapa nikuje niombe msamaha kwa wakazi wa eneo hili kwamba sisi kama wana Kuresoi tulikuwa tumetangulia, tulikuwa tunaongoza kwa kura yenye tulipea governor mwenye ameshindwa na kazi ya kufanya. Jambo la kwanza, hospitali ambayo iliwachwa na serikali ya mwaka jana ya last term, hospitali ya PGH. Saa hii hata sio wagonjwa peke yake wameanza kuua mpaka madaktari na kuanza kuficha evidence. Watu wametorokea mahospitali private ambayo mmoja wao ni War Memorial Hospital. Huko tena wamefuata sisi mpaka pale. Kwa hii historia ya urology ya mzee mwenye tumemzika siku ya leo, familia waliandika vizuri kwamba machines ilingolewa ndio maana mzee akalala. Tunaambia hii yote hukumu inaongojea pale mbinguni. Mnaweza tushinda hapa duniani lakini kuna kwenye amwezi. Amwezi shinda hata siku moja. Na hii tunataka tuambie mheshimiwa wetu rais kwamba hii maneno yetu ya Nakuru County hii ni yetu sisi peke yetu. Na hakuna ukabila hapa. Sisi wote tuko jamii moja kama Nakuru County. Na sisi wote tukumeongea kama sauti moja. Hapo tu ndio tunataka tuseme ya kwamba saa hii county yetu hakuna driver mwenye anaendesha. Sisi tumefunga macho, Mungu atuongoze mpaka 2027 tutarekebisha hiyo makosa. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Asanteni sana. Thank you. Niko hapa hata mimi kwa niaba ya watu wa Nakuru County as a senator of Nakuru County nikitoa rambirambi zangu kwa sababu nafikiri David alianza kusomesha katika Naivasha. Kwa hivyo hiyo miaka mimi najua hata mimi nilikuwa shule, kwa hivyo ni mwalimu wangu na nimesoma hii kitabu, nimeona kazi yake. Kwa hivyo familia, mimi nataka kusema poleni. Mungu yule Mungu ampatie nguvu ili you can bear the loss of David. David ni shujaa, amewacha legacy kubwa ukianzia kwa walimu, kwa wabiashara na hata viongozi, kwa kiongozi la aina zote mpaka hii Nakuru yetu. Amejaribu vile amejaribu kuhakikisha imekaa vile imekaa. Mimi najua nikiwa senator wa hii Nakuru County nafuatilia maneno yote. Kwa hivyo siwezi kataa kusema hapa ati ile hospitali mheshimiwa alikuwa. Nataka tu David, nataka tu hiyo hospitali ifunguliwe. Na kuna IG wa county. Ngojeni tuseme. Kuna IG police. IG police. Tunamuuliza kwa heshima. Aambie Samuel Adani. Aombee the court order. Hiyo hospitali ifunguliwe. Isipofunguliwa italete shida. Wabariki na mimi nampenda na asanteni hata kwa kutuchagua ukiwa mama.